kuhakikisha 2032 Gaucho nitakuwa MP ama nitakuwa senator. Either nitakuwa naenda miaka ya nitakuwa naenda senator, nimemaliza kukua senator, either natafuta governor ama kiti kingine. Either Babu Wino ama Lekina atakuwa naenda for presidency. Inamaanisha tutabadilisha hizi vitu na vita sasa. Okay, vile mnajua ni Gaucho, ghetto president. Kitu ya kwanza na washukuru wana media. Leo nilikuwa nikuje kotini kuripoti kwa kesi ambayo imenichukua kama miaka mbili. Ni kesi ya 2020. Na vile nilisema, sa zingine mahakama unachelewesha kesi zingine ambayo zingeshaisha, kama ni kufungwa ufungwe uzoe ama nini, kwa sababu unapata kama hii kesi yangu witnesses wakuji ni kupigwa tu mention. Uko na mambo mingi ambayo unafaa ufanye, lakini lazima ukuje kutini. Na yale nataka kusema ya kwamba hii koti zinataka reform, serious reform inatakana kwa koti, kwa sababu kama mtu witness zimekosa mara kama tatu ama nne, kwa nini hiyo kesi iendelee? Inafaa sasa iwachwe, watu wafikirie kitu kingine. Juu tuko na families ambao tunalisha, tuko na biashara ambao tunafanya, tuko na kazi ambao tunafanya. Lakini sasa huwezi, kwa sababu lazima ukuje kutini. So sasa hii wamesema ya kwamba wacha tungoje tuone justice, najua itafanyika. Wamesema tarudi tarehe 30 darudi hapa. Na vile mnajua niko na cases mingi kama sita, kwa ile tuko na Babu na zingine za maandamano. So nafikiria ni ile kitu naweza sema ni maombi, tuombe, niombe, lakini najua itakuja kuisha. Unaona? Mambo mengine ambayo nataka kuongelea kuhusu hiyo partisan talk. Kitu ya kwanza, kama ni kweli hao watu wanazungumuza, sahihi kesi zetu zizi zote ingesha withdrawiwa. Naweza support kitu Martha Karua alisema jana ya kwamba either tunachezeana ama iko mtu anachezea mwingine, kwa sababu tunakuja kutini na inasemekana tuko na talks zinaendelea. Kwa nini waje withdraw hizi cases? Hizi cases zetu na kina Babu na nani ingesha withdrawiwa. Watu waanze mazungumzo na hapo. But bado nasema ya kwamba kwa hiyo mazungumzo vile Martha Karua alisema jana na bim bado mimi nilisema jana ya kwamba kwa hiyo mazungumzo kitu ya kwanza ni maisha kurudi chini. Maisha imekuwa juu. Kwa hiyo mazungumzo isikuwe tu political reform peke yake. Wa make sure ya kwamba wameongea mambo ya vijana vile watapata kazi, maisha vile itakuwa chini, ili ikuje nini kwa watu wadogo huko chini. Lakini wakisolve tu political nini peke yake, wasolve tu mambo ya IBC peke yake, na wakose kuongea juu ya vijana ambao sasa hawana kazi, wakose kuongea juu ya maisha ambayo iko juu ya gharama, then nataka kusema ya kwamba bado hiyo mazungumzo ni kazi ya bure. Lakini kwa sasa wacha tuamini ya kwamba wana discuss hizo vitu. Unaona, tunajiamini ya kwamba wana discuss hiyo mambo ya maisha iko juu, mambo ya vijana wa Kenya hii wamesoma wengi hawana kazi ya kufanya. Vile nilisema jana Kajiado ya kwamba Barbara Iludinga, Kalonzo Musyoka na kina Eugene wakikosa kuongelea hii maisha ambayo inasumbua watu Kenya, wakose kuongea mambo ya vijana kupata kazi, then hii vitu itakuwa postponed to 2032. Inamaanisha 2032 Gaucho nitakuwa MP ama nitakuwa senator. Either nitakuwa naenda miaka ya nitakuwa naenda senator, nimemaliza kukua senator, either natafuta governor ama kiti kingine. Either Babu Wino ama Lekina atakuwa naenda for presidency. Inamaanisha tutabadilisha hizi vitu na vita sasa. Na ndio maana nilisema itaibadilishwa na damu kama wataimaliza saa hii. Juu Kenya saa hii ukienda mtaa vijana wengi wamekuwa frustrated, that's why vijana wanaanza pombe asubuhi, wanaanza mgoka asubuhi, kwa sababu umesoma na una kitu cha kufanya. Unapata kijana amefika umri ya kuoa na kuishi peke yake, bado anashughulikiwa na wazazi wake. Inabaki kijana akunywe pombe asao ya kwamba anafaa kuwa na familia. Hiyo ndio inchi ambayo tuko. That's why unapata watu unatangazwa ya kwamba inchi za Arab countries si mzuri, na unapata bado watu na apply kuenda. Mtu anaona afadhali auliwe huko nje arudi na ndege kulika kufia hapa Kenya, aende na Bukinya ama aende na Nyamira ama aende na hizi gari za Murang'a ama Nyeri. Unaona?
Na hiyo ndio nilikuwa nasema jana ndugu yangu Bobo Wino akisema na mimi pia nilisawahi sema ya kwamba kama Ruto ni genuine kwa masafara, yeye ndio main supplier ya mayai. Yeye ndio main supplier ya mayai. Kitu ya kwanza kabla nini angerudishia maasla bei ya mayai chini. Uhuru akitoka kuongozi mayai ilikuwa 15. Yeye leo hii mayai ni shilingi 20, inamaanisha kikuwa boil ni 30 shillings. Unaona? Inamaanisha hata asla hawezi kula hiyo mayai. Asla hawezi kula mayai na sukuma, na hiyo ndio kitu yeye mwenyewe ana supply. So my friend, hii inchi tunataka inchi ambayo kila mtu anavunia kuishi, si mtu ambayo mtu anangangana kuishi kwa inchi yake. Unaona? Mambo ingine ambayo nataka kuongea ni story ya Mavoko. Ruto sahi wanaweka maskari hata gavana wa Mvinya Ndeti ama viongozi wa kampani waezi pelekea watu wamebomolewa chakula huko mali wamebomolewa. Mimi nauliza Ruto, wakati hao watu walikuwa wanajenga hiyo area, hao maskari ya wange wafungia wasijenge huko, leo ndio mmeweka maskari wazuie watu kupelekewa chakula, kwa nini amuku wazuia wakati walikuwa wanajenga huko? So iko mwacheni kupima akili ya watu. Huwezi kuja kubomoa nyumba ya pesa mingi. Tunasema wanataka kujenga nyumba za bei rahisi. Aje? Mtu amejenga nyumba yake alafu wewe unakuja eti unasema wanataka kujenga manyumba za kuishi. Kwani hao walikuwa naishi kwa mstuli ndio ende kujengea watu zaidi ya 30,000 sasa wanasafa nje. Na every Sunday huko kwa kanisa na Biblia. Huko kwa kanisa na Biblia. Mnafanya hata watu wameanza kukosa imani na kuenda kanisa. So mimi nasema hakuna haja usumbue governor mwanamke. Mkitoka kwa Mvinya Ndeti, mko kwa yule mama anaitwa Kawira Mwangaza. Nilisema juzi kama Ruto hataki huyo mama aitwe Kawira Mwangaza, basi mbadilishe jina aitwe Kawira Muusiku. Unaona? Kwa sababu hii serikali yenu hataki Mwangaza, ni serikali ya wakora ni waizi. Ndio mkiona yule mama anaitwa Kawira Mwangaza, mnataka aitwe Kawira Muusiku. Jumu na vitu zenu zote mnafanya usiku na ni vitu mbaya. Unaona? That's why mnasumbua huyo mama kila siku mnamsumbua. Hakuna mtu muizi kuliko wana wa Iguru. Kwa nini mumshiki? Eh? Kwa hiyo serikali yako hakuna mtu alikuwa muizi kuliko Kidero. Eti sasa ndiye anagawa Biblia kwa kanisa. Unaona? So Ruto, wacheni kupima akili za watu bwana. Wacheni kupima akili za watu, eti kila mtu atingize mkono. Eti aseme nini? Nyinyi wewe chukua watu wa Mount Kenya ndio ulichukua kama wajinga. Lakini Gachagua ameanza kurealize late. Kama saa tushi Uhuru amefundika urugo Uhuru, amevuruga Raila, amevuruga mpaka wakikuu wenzake. Na amerealize late ya kwamba anahitaji Uhuru Muigai Kenyatta. Na mimi nilisema Mount Kenya, unity ya Mount Kenya itakuwa ni Uhuru Kenyatta. Na wakikuu wakikataa kufuta voto Uhuru Kenyatta, mtagawanishwa zaidi. Bado mjatengana. Itakuwa ndini nyona naongea lugha yake, Kimani Chungwa naongea lugha yake, Kretu nani ule interior nani huyu anakuwa na sauti ya msichana, Kindiki. Atakuwa anaongea lugha yake na Omeru huko, Wakirinyaga watakuwa wanaongea mambo yao. Hakuna mtu akisha ku weekend kwa mambo ya economy, then amewa weekend mambo ya political. Mount Kenya wame control politics ya nchi zaidi ya 60 years kwa sababu walikuwa na control economy ya Kenya. Saa hii wale wana control economy ya Kenya ni wa Somalia.